cha Santa ndio kisirani. Look and learn, man. Don't be my man. To Atlantic and back. Na atakunywa tu maji saa hii. Saturday morning, kaboom! Mombasa is lit. Diani maze, the weather is amazing. Nataka tu kunywa chai alafu tuingie tena road. See? Nianza na glass of juice. Ji joto, mofa. Yo, vipi guys? Ni Moz hapo hivi from Mombasa. Hii ni skate fest. Imekuwa nice message. Yo, peace out. Siwe. Ati kangora. Nachukua Alice. Toa maoni wewe. Hii unaonaje hii mambo? Umelana na unaona kudani the next 50 years. Mwisho alafu geuka uende live. Watoto kando. Aya, songa.
wasea karibi. Simufike. Kipite? Pitend this side. Last day, Diani Madre. So we're filling the streets.